lugha ni Msalia Davala. Na nimeona watu wengi wamekuja kusimama hapa wakisema wanataka kusimama UMCA, wanataka kusimama ubunge. Mimi kama mtunga sheria ni vizuri niwaambie jambo ambalo pia inafaa mjue na pia wananchi mjue. Ndio mtu akija kusimama aseme anataka kuwa mbunge, anataka kuwa MCA, anataka kuwa woman rep. Kwanza kiti cha woman rep BBI ikipita hakitakuwa. Ni muhimu mjue sheria ilibadilika. Ya kwamba wewe ukitaka kukua MCA, ukitaka kukua mbunge, sheria inasema paka uwe na degree. Sasa usikuje tu kwa matanga uanze kusema mimi nitakuwa MCA na hata certificate ya form 4 hauna. Unapotezea watu wetu nafasi kwa sababu hautakuwa cleared. So nyinyi wananchi, mtu akikuja hapa mnamuuliza wapi degree yako, si ndio? Hiyo ndio sheria, si ati mimi nasema. Katiba nini, sheria ya elections law ambayo ilipitishwa in 2013 2011 ilisema kwamba in 2022 all MCAs, all MPs, senators, kabla uende kwa bunge ni lazima uwe na degree. So tafadhali mandugu zangu wale ambao mnasimama kura, mjipime kwa ratili. Kama uwezi toshea hiyo degree, uhakikishe kwamba tumekutafutia kazi nyingine kwa chama unafanya, ndio usitupotezee wakati mingi kukampenia mtu ambaye hana makaratasi. Mwisho.